Kwingineko ni kwamba wafanyakazi katika ujenzi wa mradi wa barabara kuu ya kilomita 750 inayounganisha miji ya Isiolo-Mandera kupitia Modogashe na Wajir wameandamana kwa wiki moja sasa wakidai mishahara duni na mazingira mabovu ya kazi. Mwanahabari wetu Aisha Saif anaarifu zaidi. Maelfu ya wafanyikazi waliandamana mjini Gabatula wakilaumu kampuni ya uhandisi ya China State kwa kushindwa kuzingatia makubaliano ya mwaka 2023, wakisema watasusia kazi hadi masuala yaliyokubaliwa yatatekelezwa. Kulingana na Sabria Mamo, mmoja wa wafanyikazi katika mradi huu uliofadhiliwa na Benki ya Dunia, umeathirika sana mikononi mwa kampuni hiyo na kwamba wanalipwa shilingi 550 kwa siku, kiasi ambacho hakitoshi kukimu mahitaji yao. Kwanza kabisa, hapa mali tuko kwa Bolfit, mchanga yetu wenyewe wanachukua bure, hakuna kulipia, na kazi yenye tunafanya. Kwanza kama mimi nasimama kwa jua kwa as a flag lady. The whole day kuanzia asubuhi mpaka jioni nasimama. Na pesa ile nalipwa ni 550. Na sikubaliwi hata dakika moja kukaa chini. Na sijui hata hiyo 550 kama ninalipwa hiyo 550 exactly. Kwa sababu sijaiona payslip yangu. Naibu wa chama cha wafanyikazi wa viwanda vya ujenzi William Kibiri amesema hakuna kampuni inayoruhusiwa kwenda kinyume na makubaliano ya pamoja ambayo yaliwekwa wazi kwamba wafanyikazi hawapaswi kupokea chini ya shilingi 700 kwa siku. Hii ni maneno imekuwa ikiogerewa tangu mwaka jana June, na kukawa na agreement ambayo ilikuwa signed chini ya CC, chini ya labor officer huyu mwenyewe yako na leba ofisa wa Meru, ya kwamba mutapewa mshahara yenu kulingana na CBA ya 2023, hata sio 2024. Leo tuko 2024 na watu wanalipwa half of the amount ambayo imewekwa katika CBA. Katibu wa tawi la Union Branch Abdi Barako amesema wafanyikazi wataendelea kususia kazi hadi pale kampuni husika itakapokubali kuzingatia makubaliano ya mazungumzo ya pamoja na kuboresha mazingira ya kazi. Na tumesema hakuna mtu arudi kazi mpaka tuhakikisha kwamba agreement iko sign, mlipa rate ya CBA ndio watu warudi kwa kazi. Viongozi wa wafanyikazi hao wamewasihi kuendelea kuwa watulivu na kusalia katika maeneo yao huku wakisubiri suluhisho ya mzozo huo. Barabara hii ya kilomita 750 inatarajiwa kufungua biashara na maendeleo ya kiuchumi katika maeneo kadhaa ya kaskazini mwa Kenya. Aisha Saif, Runinga ya Citizen.